Halo marafiki zangu, kwa majina naitwa Vanessa Alexander Wigila. Nasoma katika shule ya Holy Land Pre and Primary English Medium School iliyopo Makongorosi Chunya Mbeya. Ninasoma darasa la 5. Leo nimewaletea kisa cha nabii wa Mungu aliyekuwa akiitwa Yona. Mungu alisema na Yona ya kuwa aende mji wa Inawi ili akawaambie waache kufanya maovu. Unajua rafiki yangu, Yona alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini kuna muda alikuwa mjeuri huyo. Sasa sikiliza. Yona alishoamua akaenda kupanda mashua ili aende Tarashishi. Yaani mfano, yeye aliambiwa na Mungu aende huku Inawi, yeye akaenda Tarashishi, upande huu mwingine. Unaona Yona alivyo mjeuri? Alipopanda mashua kukatokea na dhuruba kali. Na wale waendesha mashua wakaanza kusema ya kuwa kuna mtu ameikosea miungu. Na wakaamua kupiga kura. Na hiyo kura ikamwangukia Yona. Sasa sijui alifanya kura gani, lakini sisi watoto tunapenda kufanya ana do. Inawezekana alifanya hiyo. Kura ilivyomwangukia Yona, Yona wakamuuliza, tukufanye nini? Yona akasema, nitupeni kwenye bahari. Wakawa wamemchukua Yona na kumtupa kwenye bahari. Mwanzoni waliogopa, lakini mwishoni wakaamua mtupe tu. Yona alivyotupa kwenye bahari, ile dhuruba ikatulia. Na Yona alivyotumbukizwa kwenye bahari, alimezwa na samaki mkubwa. Na Yona alivyokuwa mle tumboni mwa yule samaki, alikesha akiomba. Na alikaa tumboni mwa yule samaki siku hizi 3. Unajua rafiki yangu, napiga picha na vile tumbo la samaki linavyonuka, sijui Yona aliishije. Lakini siku ya 3 Yona alienda yule samaki mkubwa alienda kumtema Yona ufukweni mwa bahari. Kule Ninawi alipokuwa amekataa kwenda. Na alipofika pale alipotemwa pale ufukweni. Yaani kwa mfano, Mungu alimwambia aende Ninawi, yeye akaenda Tarashishi. Yule samaki akamchukua, akamrudisha Ninawi. Unaona Mungu alivyotaki mchezo? Alivyorudishwa Ninawi, Yona akaanza kuhubiri injili ya Mungu. Aliendelea kuhubiri kwa siku 40. Na aliwaambia kwa siku 40 Mungu ataiangamiza Ninawi. Na wale watu wakaamua kufunga na kukesha kuomba msamaha kwa Mungu. Na ilipofika siku ya 40, Yona alijua kwa ya kuwa wale watu watachoma moto. Lakini Mungu akawasamehe dhambi yao na wala hakuangamiza. Kisa hiki kinatufundisha tuwe watii na tusiwe tunamjeuri Mungu, na tuwe tunamwamini Mungu. Hauwezi kuwa mjeuri kwa Mungu. Mungu akikwambia nenda huku, nenda huku. Ukienda kwingine, Mungu atakurudisha na samaki kama Yona. Asante marafiki zangu kwa kunisikiliza. Bye.